Hello ladies and gentlemen, guess what? It's a chef again, Chef Hezy, here to show you how to cook healthy, to eat healthy and also to have fun when you're making it so that cooking at home is no longer a chore, but it's a hobby. Anyway, today I'm going to be cooking my special fish, as I already said, with one special guest, Mr. Ekodyda, aka the President. There we go. Anyway, welcome to my show. I hope you've subscribed and please pass the message around so that others can learn to do this the easy way, the nice way, and taking care of their body, because we are what we eat and we have to take care of our bodies to avoid very many faults and everything else. Anyway, today's show is going to be nice, easy, and because it's very, very good. Kuna baridi, my friend. Sana. Kuna baridi sana. So today's menu is going to be very easy. Very easy. Unasikia ukiwa na kabaridi na unataka mwili changamke. Unajua tunaambia ngo lemon, ginger, saa zingine. Ukanga hizi vitu honey zinasaidianga ku avoid hormones of zote. So nimeona leo tutengeneze carrot and ginger soup, yeah? We see how it's going to go. What do you think? Inaenda kwa soup yetu ile. Ushaikunywa soup gani? Ukapenda? Niambie. Tamadhari tu. I will go with that for another time. Anyway, yes, we'll see on by as well. So, let's look at the carrot and ginger. Now, for the plate, I come through. After that, we have our main course. You know what? Fish. Yeah. Barracuda. What did I get next to you? We just received it today morning from one of my suppliers. They never drop failed me. They always come through and I'm very, very happy. So, lakini shida hii sasa. Nilishikwa leo asubuhi. Nikakuja pa. Nimefika like a couple of minutes ago. Wewe just came here. Itagatiwa. We have to do this. Jadi leo tafanya mshaga before. Kuitwa skills na kuitwa matumbo kuna mshaifanya hivyo before. Itakuwa intro leo itakuwa introduction. Ukienda huko utakuwa unafanya hivyo, ni promise. Utakuwa unafikia hapo the health task to watu. I promise to confuse my kids. Sasa, that's very good to hear. He has kids and he's gonna be surprising them, so I'm very happy for that. Anyway, and our dessert is gonna be low fat yogurt with some fruits, seasonal fruits, the ones that are on season, and we'll see how good it's gonna go. Anyway, today's show is gonna be very fun, I believe so. Ekodyda, situanze. The first thing we're gonna do is take our carrots, our garlic, our ginger, and our onions and saute them. My joke saute name. So carrot saute. Karanga. Me, I always try and use low fat oil that has less calories, like olive oil or coconut oil. Those are my two favorite oils. So today I'm gonna try and join an ayo. So I'm gonna kidogo. And then after we put in the oil and it's sauteing and everything is going around, what we do, we throw in the onion, like you always say. Today I'm using white onion. When you use white onion, you let it brown kidogo. Your carrots don't have to be cut in certain shapes, no, just chop them roughly because you'll blend them at the end of the day. What you can do, you can put this over here with rice. A big pan like this with rice. And lapo manza. A la katulish, kama kashef. Anyway, sasa, if you can go, let me throw in the ginger. Remember to brown the ginger and the garlic together. So, you can be able to pick up. Why music? Nachina yako ni nani? Kumbi sasa zote. Uwe Ekodyda na najuanga kwa pale kwa najua pale kwa mtandao kwa piga marap na kadhalika na Kiswahili. Ndio ndio Kiswahili ni ngumu. Mimi wewe ni kitu napenda kuji express na kitu kwa ndio the only sport kama kaja ndio ngumu. The only sport ni kaja ni na upatie mnyeko. The only sport unaji express na lyrics. Na wazi. So mimi na kuflex hapo. That's what I'm gonna music. Oh, okay. Nice. And I
at the end of the day, pia, tuna hapa, napenda mziki. Pia tukijua kupenda kule kule. Napenda mziki. Na hii ilitoka wapi? Unajua pia tunaona kutoka mbali. Ulikuwa ukigrow up ulikuwa atakuwa nini? Unajua pia ni grow up ulikuwa atakuwa footballer. Eh? Na majezi jezi. Yeah, my video zika hapa, ni ile team sport. Mwadini mwesho na mka mwile ni mlevi. Naelewa, naelewa. Kwa kipa ni mlevi na mkona game. Sega ba kiniyate. Personal discipline, naelewa. Yeah, I guess, I guess. So after that, what happened? Liba kini backslide. Kwa backslide kidogo. Kwa backslide ball kidogo. Lafu calling ni kakam. Calling ya ngome. So, nyambie, goma yako ya kwanza. Sato nitu wako sasa. Calling ya ngome ni kam. Goma yako ya kwanza. What was it all about you? Ni kam when, how many years ago? So you tell you the rules, tell them what you do. A producer is from here. Producer is here for your announcer. You are a good one. So, hata nisipe mpaka time nilipata sponsorship ya kwanza. Ama support ya kwanza ilikuwa ni mmoja wangu wa chuo. Ngoja, guys, it's already colored already, browning. So, what I'm gonna do? I'll put in some water because I don't want to use no cream or anything else. I'll put in some water and let it boil. When I'm letting it boil, it's gonna get the nice thickness we want to and it's gonna cook fully. So that it's mushy and then you can blend it and finish with the soup. Now to the end of the story. What is my thickness? Thickness is in... Uki pika, ita anza kwa chana. Anza kwa kata, anza kwa chana. And that kwa pala kwa blend, na blend na kwa puree. But as a strain, kama it's too thick. Na kama siwa too thick, tunayi. Mwaka yu kwa chana yu anza kwa kwa. There you go. Tunele. Tunele. So... Tuki deal like a fish. Oh, Modi, actually, the best thing about it is that the first time kabla I get you, you're a teacher in practice. So the first time I was in the studio, kabla I get you, I was in the studio. But I got to that team. So after that, very nice. Thank you very much, Molim. I'll tell you that. Thank you very much. I'm going to support you. Those prominent names, titles. I think you're going to have a 10K.
How many years back? So many years back. You tell me you can make 100 kids. Wow. You tell me you got a value bar. The movie in New Zealand, you can do more than 10 kids. Now, open a job on the income of a family or something else. Whoever wants to do an accident, I'm going to do it. Most of you are going to And right now, I would like to urge you, you don't have to deep fry your fish, you don't have to pan fry your fish, you can steam them. And I'm going to show you how. It's very, very easy. Very nice. But you can see that you can get a little bit. Hi! You can get a little bit. You can get a little bit. You can get a little bit. You Because I'm a family, that's very good to hear. Yeah. In terms of chakula. Chakula. Food. Kuna chakula na kina mtoia kuna yangalianga kwa kuna mla. Kula! Nchukua slippers. Lakini kuna zingo na kinyanga hapo. Mtoi, amonge. Amonge. Yeah. Anayanga tu na yoko patrani. Ni gani? Wanapenda. Sensi, wanapenda ma pizza. Dono. Chako, unganembe na tujatika pizza. Na luko atakatu kula fish. Luko atakula fish mwenye. Text up me fika iko me fika. Uwaro ndano na kwanamo ki drive. Fika na gari yako hapo. Umesaidia te. Wala na kwa kukro. Umewasaidia aje. Pole sana kwa kuongea kusio kwa sababu unajua bidii zangu. Especially Johnny Biblical, kwa sababu tumefanya na mkono wa right. Thank you very much. So would you want us to go on that or we just avoid it? Let's go get a tour from Angua, see Angua, which is even Angua who encouraged me to win and then the fan support. And if you want to, maybe you can now as a fan kid. So, could I just find a time more than you talk, especially in a talent? Yeah. Support tournaments you find, network into championship. Exactly. Yeah, over 32 slams, you could have a more than kill and work. So, it's very smacky to work. So, it's smacky in a cafe. So, right now, you can have a tumble open done. We have to get rid of things. So, hapa tunaikatianga hapa chini. When you get a full fish, unaikatia hapa chini. You just need a sharp knife and you reveal this. Mi visu yangu na kwa selected kuna kisu ya kila kazi. Fish kaa hizi sasa utaani inatoka hini ya mama nisamu kiuza kiuzo mimi, supplier wangu, alinitumia hii na karibu 3-400 sababu I work with him. So this is not the first time. Lakini, mtani, it depends on where you go and get them. Yeah. You know, there's a different prices. It depends on the supply of the barracuda. It's a barracuda and it's a rare species. Nyumbani. Mnajua nyumbani unaweza kupata tilapia, and the rest here. Kuipata sio rahisi. Barracuda ni ya ocean ama ni ya sea ama ni ya ocean. Ni ya ocean. Ni ya ocean. Barracuda. The battle of the fishes. Kazi ni kweli tumepigana hizi samaki sana. Sababu mwingine anakwambia anataka kuona barracuda fresh. Lazima muende huko. Mwanzo kushika kwa maji mtubwane naye. Mkuja hapa mmchinjia kiangalie kipiga piga kateli. Utajua moja aje barracuda asante ni asante tu kwa ni ndani. Chakana fikiria kama vinafika raia sasa kama mbishi. Kwa pale kwa maji sasa kwa mungu sana tutaweza ili barracuda. What you do? Mwingine anakwambia anataka hivyo. Wanapanga na allergies. Kuna watu wezi kula nyama frozen. Anakwambia fish yako ni frozen, anambia I cannot have it, but I can have fresh fish. Kwa hivyo, anagojea, anambia ni aje, pale, kuna samaki zimeshikwa saa hii, hebu nitafikie hii barracuda, alafu nipikie saa hii, siwezi gojea tu, yeye kwa fridge ama nini. Nikitoka tu kwa maji,
you deal with it immediately. Mm. When you deal with it immediately, unampikia, alafu unamsavia. Na si yetu tunafanya, yetu tunasteam leo. So viewers back home, if you're watching this and you wanna cook barracuda, and the healthy way, my way, that's always the case most of the time, I cut my vegetables and make a very good meal with the barracuda with everything inside. So here I have some garlic, I made some garlic, chopped some garlic, some bell peppers, some carrots as well, some zucchini. Alafu zucchini, as I say, carrots, and I'm gonna use my herb. My herb for today is gonna be dill. I always make dill with fish. They blend in together very, very well. And some onion, least but not last. Some onion. Tunazieka zote kwa take a foil paper. I'll have to take a grease proof paper, I'll show you right now, and then you'll make it together. So, hakuna juu samaki, ambayo ipate taste and flavor, utaifanya vitu nyingi sana. Lazima uweke hizo ingredients zote pamoja, so that when you're dealing with the ingredients, when you're dealing with all the ingredients, you blend up and it's gonna have a very nice taste. Yani ukikula, it actually come together. So, let me show you how I'm gonna start. Hapa, I'm gonna foil paper and grease proof paper. So, hizo na kile hapa, this is gonna be my base. The magic is the water here, and here. This is gonna be my basis. I love fish, you just need to cut it a little bit. This is what's more beautiful, right? Yeah, there you go. You just need to cut it a little bit. I don't know what I'm doing. So after that, we sprinkle our salt. A kidogo salt on it, on the surface, and our paper. Because I'm going to fish it in life. A bed of vegetables and put it again. We're going to French beans as well. Here our French beans. We're going to put this as well at the bottom. And then because we don't want to start cooking other things, we put our potatoes at the bottom. Sean, if you come to the bottom. Yeah. Yeah. And then I bet. Everything is okay. So it's a sun. You can to your bed, making sure it's all well seasoned up, not over seasoned, not under seasoned. You know what I'm saying? I love to make it like my fresh juice too. That's right. I love carrots too. Anasemanga cooking is an art. Yani lazima make sure. Na ni kama ni fish tunatengeneza. Unaongeza pesa lai, unaongeza nini? Unaongeza mastring. Mastrings juu yake. Sawa, sindo yuna vya na kabibu. Na fake. Tuongeze waru kidogo, sababu najua. Ya tuongeza ka appetite nitu waru. Sasa hapo, hapo ndo tricky part. Unaona hapa? Ukifunga ndo tricky part. Tuifunga kwanza hivyo. Alafu ikiweke lock. Ukiweka lock, ndipo ndo vya kufunga. Ukiweka lock. Na tumeacha kwa nyuma open. Kiacha hivyo kwa nyuma open. Hapa ndo tunaweka maji. Nataka maji kidogo, ndio ngoja maji kidogo hapa. Kiacha kwa kidogo unyakia. Ndio tutakana Ekodyda the star. Sisi ya mpishi bora. Mpishi bora. Healthy cooking, eh? Sawa, that's what I mean. Imetosha, that's more than enough. Because the fish is wet as well, it's gonna cook very, very fast. So here we go. Alafu, tunaweka kwa oven. Mepiga kwa lingine. Ndo bepo isipotee. Alafu, tunaweka kwa oven. Ndiyo upe na kwa na tray kwa oven. Kujua itakuwa rahisi. Sababu unajua tukipika hivi itakuwa moto kidogo na itakuwa inatoka na tuishi. So this is what package. Sasa. In our preheated oven that I was preheating for about 15 minutes. Sabu prefer to preheat oven for 15 minutes.
kabla ni din live. So from there on, tulilena ka suku kedu, alafu nendelea ka nilani. Tulilena suku kedu kila kitu, chumi and everything else. Leko tujayo kwa hiyo fish, which you are mwisho, nenda kuma lemon. We always put lemon at the end so that you can feel the flavor that blends very well with fish at the end. Eko sama ni ndio sama. Eko sama. Hata yote. Ongeza kile kidogo tafadhali. Because you need a little bit more water to make it a puree. Kini mimi vizuri na nanukia vizuri. Ndio mmekoja hii supu mbaya sana. Ndio mmekoja hii supu. Umeniambia tu mtu wangu, nipate tu moto ya kula, nikamwambia tunapika. So, I know you can't do it to say, food is ready. Tutani harakisha, you're almost there right now. Ni kublend, ni season, na kuisave. Unaambia how the flavors are matched up, and how it has gone, na tumetumia maji. Tumetumia tu maji, na vegetables za kawaida zile ziko in season. Kitunguu, garlic, ginger, so that's going in season. Ukitaka, if you want to add some more sugar to it, or some more twist to it, what you can do, you can add some honey. Honey goes well with almost everything. Like yesterday I was talking. Yeah? Unaweza kani hapo? Yeah, unaweza kani. Nani? Yeah. Wow. Yeah, what's the deal? Sasa, it's gonna be a little bit noisy. Tumende kazi. Tumamaliza. Sasa ni kukusha tuna pale. To one of our clean pans. You can just rinse this very quickly. Haraka haraka. Unapali kasika, unapiga tukiosha. Mzabi pia. Inaka iko na mafuta na kutumia mafuta. Ati kutumia mafuta wa? Tukipiga mafuta ndio ile kwa olive oil. Lakini unajua hiyo uta notice from video ki ingest. So right now mimi mfanyaje eko? When I'm making my soups, after I'm busy blend, it's always very advisable to strain them. To strain them kutunga. It's always very advisable to strain them so that zile malams zile vitu asikuwa zimeblendiwa kabisa zisitokee kukunywa supu kuna. Okay. Tunaelewa bro. Yeah, that's what happened. Okay. Indo pack ya mwisho. Alafu tuangalie vile iko na vile nakata. Iko na kala poa sana alafu ongeza maji kidogo chemka na maji kidogo. Kwa kile chemsha tena. Na si wastike. Hiyo imebaki hapo na si wastike. Hapo unaweza kuja ukoroge kuna kambiko hapo nyuma. Na tunaweza kuroge ukoroge ni pia hiyo tuna mbio. Na chunge si kuchome. Mko gani kwa hii? So ni ambayo mambo ya bezi yako ya madondo. How was it? Ilikuwa amazing. Unajua kuna post election violence. Yeah, really? Yeah, ilikuwa ni post election violence. Ulikuwa ni jua bizayo. Niko madara, area 2 to shout. Tu ajisi yangu tu pale kwa hall, kwa social hall. Very nice, very nice. Na hapo ndio sababu mwezo wako leo mfurahi na wana mtoka mbaya. Oh, kuja wapi? Kilikuwa nao last weekend by the shout out to Lupita Branch. Asia, Gormahia. Aya, kama vile ni jogora. Ni support sana loko. Ni kwetu wote. Ni 100% loko. So tuko na branch yetu inaitwa Lupita, branch ya mtaani ya Gormahia. Ni hapo inaitwa Lupita. So tuko na chama basi branch flani madame Sunday. Tukapigwa 2-3 lakini kwa sasa nimefunga bao kwa sababu offside. Refa kata ni offside. Wewe sio kama Mayuda Suiza anasemanga. Ati kama sio ile injury, yeye wanga star kama Ronaldo. Ndio wewe unasemanga hivi, hapa ni wangu bro. Ni meti. Wewe unasemanga hili nimekubali. Goal goal nikata. Lakini wewe si practice kidogo kidogo. Unaonja aje kwa wanjo bro. Shika hadithi. Tesi na mbeso kwa unjaje. Sisi ya usawa mtu wanjaji kama chef. Nadia mimi. Kama chef. Nadia wanja kiungu. There are very many ways, but this one is the best. This is the best. What you do? Unachukua, alafu na kanusa. Alafu ni. Ni kuma. Nadia wanja kiungu ya hapa ni ugue. Very nice. Zina blendi vizuri sana. Vizuri sana. Ya ginger na carrot zina blendi vizuri. Mda ya kunywa dhabu. Sasa mtu wangu. That's what I like. It's almost ready. Pisaf. Amato. Pisaf. Sasa basi. I can't wait kutoa hii baridi na hizi tu. Sasa. Tunaendelea tu pole pole. Mdogo mdogo. So right now we are ready. Hata tutaitoa hapo tu strain kwanza. Miiba inakaa mzuri sana. It smells very very nice as well. I hope you guys back home. I wish you guys back home would smell this. It's hey, out of this world.
Exactly. And it's very healthy, it's dairy free, it's gluten free. Yani, benefits zake ziko all through, na yuko na carrot, carrot kazidia na macho, yani, hey. Oda wana atakari for a long long time. Mama ni bro. Eh, hiyo pande ya macho ni ngetaka sana. Uwe kona macho. Uwe kona future. Sawa. Noto kama hizia sasa. Nabiyo na kama sasa. Lakini sasa zingine, what you do, if it's too light, if it's too light like this and you want it a little bit thicker, you should be a rack. You can't find a little bit of sugar rack. When it's over, you can't do it. You can't do it. Because you're bad, people use pumpkin instead of carrots. But everything is a vegetable and they blend in very, very well. That I don't fight and I don't go against. Even as a party of kids as well, and they'll be happy. Wala trots mbwana nangi na chakula. Sio wata wana kananga chakula. Kuna wala wana sumbwana na chakula. Kuna wala wana sumbwana chakula. So, Eko, wala kusubiwa kikwa. Kuna residue wame kwa bile residue. Mina na kiwa residue. Na kauzito. Uzito. Mana inapapo uji yangu. Sasa hawa. Hii yeah. Nakaji. Control. Iyo, alafu kusabi. Alafu natukia pale sangara mukiwa wapi. No speak hotels. Una sabio mana kamkate. Ah, you did this stuff. Eh. Yeah. Una sabio mana kamkate. Eh, awa pichi porto. Tangu si no kai nini. Sinde yo sala ze kamkate. Mu chorea, kume kitu poa hivi. Mu chorea mimi moja leo meiko. Mimi ndo sikuru pambane nayo. Muona ni kama wase wanataka nilipe tu hii food lakini watakunipatia vitu zingine. Isibambe food ikikamu ni achele na? Thank you very much, thank you very much. So kumbe ni kitu tu healthy, thank you very much. Very, very healthy. Umetesu mwana suta kutagojea ama utengele ukukundo kuna. Tuneze nila ni kukunaka. Ya wa sasa, this is for you. Tutokia kwa kando. Ukituambia story. Alafu kutangiza station hito kilo kidogo. And that's our appetizer. Ekodyda is gonna be having this as we talk. And make sure, don't go away because we're gonna continue with our main course in a few minutes from now. Thank you for watching. Au revoir. Come. C'est pas fini.